Leo nimekuja hapa kwa kanisa letu la Karuri na nimeangalia wamefanya kazi mzuri. Nilikuwa nimetuma huyu majority leader akakuja akafanya harambee pale, na leo mimi naona kweli kuna kazi imefanyika. Sasa wameniita nikuje nisukume ile ya mwisho, si ndio? Tutasaidiana tumalize hiyo kazi ndio tukuje tufungue kanisa. So mimi nimefika hapa, tutapangana vile mnajua. Nataka nikubaliane na askofu mkuu, Askofu Mudhuri, ya kwamba tuko na college ambayo tunajenga pale Kamulu. Kuna pesa niliwaahidi na nilikuwa nangojea sehemu yenu. Sasa nasikia sehemu yenu mumetimiza. Sasa sehemu yangu ile milioni 50 mkujie Wednesday, mwende mumalize hiyo college. Mwende mumalize hiyo college, alafu ndio tuwe na wanafunzi kuanzia Januari kule na kwenda mbele, na tutashirikiana namna hiyo. Nimesikia Mama Getao, kiongozi wa kina mama. Simumpigie makofi huyo mama. Yaani huyo mama ameandika speech. Hakuna mambo ya mchezo hapo. Ameandika speech na amesoma. Kabisa hapo. Pongezi mama. Hataki mambo ichanganyike. Hapana, akasoma speech yake mzuri. Nimesikiza kwa makini speech yako mama. Na umesema maneno mawili ya muhimu. Umesema namba 1, unataka basi ya wamama wa sehemu hii waweze kusukuma naye Injili. Nitatumana milioni 5 mnunue hiyo basi. Huyo mama ni mama mzuri. Alafu pia amesema iko maneno ya Christmas inakuja. Sasa mimi nauliza, ni mimi ndio natoa Christmas ama nyinyi ndio mngenipatia Christmas? Nani anapatia mwingine? Mimi ndio nimekujia Christmas. Ama namna gani? Ati Christmas yangu nikujie baadaye? Mimi ndio nipange yenu. Haya, nitapangana na Mama Getao basi. Tuone vile Christmas hiyo itapangana na hawa viongozi walio hapa. Na kuna mrembo ameongea pale anaitwa Pauline Waithera nafikiri. Ameongea kwa niaba ya vijana. Na mimi nakubaliana na yeye kabisa ya kwamba vijana lazima tuwashughulikie. Amesema ya kwamba tuongeze pesa ile ya Nyota. Mimi nataka nimwambie Waithera ya kwamba rollout ya Nyota inaanza from next week ya sehemu hii. Tuko na pesa tayari bilioni 5 ya kupanga nao vijana hawa waweze kufanya biashara. Sana mmoja hapa ni mtume akuje hapo ndio muweze kuendelea na hiyo maneno. Si nasikia Kororia ni elder wa kanisa. Sasa wewe Kororia utakujia shilingi milioni 2 upatie hawa vijana waendelee na kazi hiyo. So otherwise watu wa Kiambu